vibaya, hatuelewi na hatujui. Na kwa hivyo sisi tungetaka kusema hata wale wachache walikuwa pande ile, akina Kiraito Murungi wameanza kurudi, tumewakaribisha. Na tunasema, Your Excellency, hawa watu ya Mount Kenya hawana mambo mingi. Wamekuchagua kwa kauli moja. Na mimi ningetaka niseme leo, siku viongozi wengine kutoka magharibi, kutoka pwani, na kwingineko na ukambani, wamekuja kwa William Ruto kuandikania. Sisi tulisema hakuna kitu tutaandikania na William Ruto. Kwa sababu tunamjua ni mungwana. Na yale ambaye tutasikizana atatimiza bila kuandikania. Na sisi hakuna kitu tuliandikania na yeye. Na sisi tulimwambia William Ruto, wewe hujui sisi vizuri, utatujua. Sisi ni watoto wa Maumau. Tukikuahidi kitu tutakupatia. Tumempatia kura, hatujampatia? Tumepatia William Ruto 47% ya kura ya Kenya. Na tunajua yale tumekubaliana ni mambo ya maana. Bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndiyo mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo ni nyongeza tu ya kusukuma kazi. Vyeo atatupatia ndiyo tumusaidie. Lakini mambo ya maana kati yetu na William Ruto, rais wetu wa tano, ni mambo ya bei ya vyakula. Your Excellency, nilipokuwa hapa Meru, na nilichukua muda mwingi hapa tukitafuta kura. Na mimi nashukuru wa Meru. Nyinyi ni wangwana na mimi nampenda. Kwa sababu hamkutuangusha. Mulituahidi na mulifanya vile mulituambia mtafanya. Hawa watu ya Igembe, Your Excellency, walinituma kwako na nikakuja. Wakaniambia mambo ya miraa. Wanataka serikali mpya. Soko za miraa nje ya Kenya. Uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Na mimi nikakuletea report na ukakubali. Kwa hivyo tunangoja na tunajua ukiunda serikali, zile nchi zote zinauza miraa, tutafute vijana ya hapa wanaelewa mambo ya miraa, waende wakatafute soko, ndio wao watu waweke pesa kwa mfuko. Watu ya kanisa, mumeongea vizuri. Your Excellency, hawa watumishi ni wa maajabu. Walinitumania wakasema hii kampeni pahali imefika. Yule jamaa ya kupigana na kanisa amesema akichukua atafunga makanisa ile ndogo. Amesema atatoa kasuba kanisani. Wakasema hawezi gojea Jumapili, niwapatie lori waendelee kutoka Mandu mpaka Sandi. Tukawapatia lori, wakaingia, wakazunguka na tukasaidika. Sasa midhika lentu vile wameomba, ya kwamba vile uliwapatia basi siku ile, sasa mimi nitakusaidia nikuogeze basi 9 ya hao pawa washirika. Tukue na basi moja kila constituency, wakuja Nairobi waone rais akiapishwa. Sio ni sawa sawa? Haunehega? Haunehega adwa itu? Na demuri adwa itu? Inyue mutiwe. Mutiwe ule amure kire adwa itu. To dugeteo kire atura heiruo. Siana shito yuko lirami ya kamagana meri. Na ajugi adu wa Meru, kuma goro ine ya kwa zaini, amokira igazo shi akwa. Amokira igazo shi akwa. Muri adu wa fata na muri ya goro. Mimi ningetaka niseme mambo ya Mithika Linturi, Your Excellency. Historia ya Kenya ikiandikwa. The liberation of the Mount Kenya people from enslavement by one family. When that history is written, one Captain Mithika Linturi will have a chapter. Hawa watu walikuwa wameweka watu ya mulima minyororo. Walimulika Mithika Linturi na mimi. Huyu Mithika Linturi.